Na mtazamaji, taarifa zingine za kuhuzunisha za hivi punde ni kwamba mwanahabari mkubwa na maarufu wa KTN News ameweza kufariki sasa hivi. Mwanahabari mkongwe anayefahamika kama Michael Oyer ameweza kuaga dunia alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Mwanahabari wa KTN News Michael Oyer amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu na alikuwa akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi. Kifo cha Michael Oyer kimewasikitisha marafiki zake wa karibu na wanafamilia na watazamaji wengi wa KTN. Alikuwa amedumisha uhusiano wa karibu na washiriki wa familia yake kwa miaka mingi. Alisaidia watu wa familia yake kwa muda mrefu. Mwanahabari huyu mkongwe Michael Oyer alianza kazi yake ya uandishi wa habari akiwa na umri mdogo sana. Alifanya kazi katika vituo kadhaa vya habari nchini ikiwemo KTN. Alifurahia ufuasi mkubwa nchini. Alipata mafanikio mengi kupitia bidii na uamuzi wake. Mwanahabari huyu mahiri alikuwa msukumo kwa vijana wengi nchini. Alitoa ushauri kwa wanahabari wengi vijana nchini Kenya. Alifurahi kusaidia vijana kufaulu katika uandishi huu wa habari. Watu wengi kote nchini wamehuzunishwa na kifo cha ghafla cha mwanahabari huyu mahiri. Wametuma salamu zao za rambirambi kwa wanafamilia wa Michael Oyer na KTN News wameahidi kuisaidia familia hiyo huku wakiomboleza. Wanafamilia wa Michael Oyer wamekuwa wakikutana tangu tukio hilo la bahati mbaya kutokea. Kwa sasa wanafanya taratibu za mazishi ya mwanahabari huyo mkongwe na ataweza kuzikwa nyumbani kwake kijijini siku chache zijazo. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake na kuwatakia ahueni ya haraka.